Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa Uvoro TV. Jina langu ni Bishop Dr. Harrison Kengangi wa Christian Foundation Fellowship Kangaro hapa Embu. Ninakuhubiria nikiwa katika headquarter ya Embu Diocese. Na nataka tushiriki nawe neno la Bwana. Na nina imani ya kwamba hili neno litasaidia maisha yako. Na hili neno litakuwezesha hata kumiliki zile vitu ambazo Mungu ameahidi kwako. Na kwa hivyo nataka kulisoma neno la Bwana katika kitabu cha Yoshua 23 mstari wa 5. Inasema, yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena, nanyi mtaimiliki inji yao kama Bwana Mungu wenu alivyo wambia. Basi weni masujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda. Msiyaache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kusoto. Nataka kuomba. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo nimelisoma, ninaenda kuongea na mtazamaji wangu. Naomba neno hili likawe la manufaa katika maisha yake, katika jina takatifu la Yesu. Nimeomba na nimeamini umenisikia. Kichwa cha huu ujumbe ambao ninataka kuongea siku ya leo ni inuka upiganie baraka zako. Kwa nini kuinuka na kupigania baraka? Ni kwa sababu baraka hautasipata ikiwa unaketi. Lazima kwanza uinuke na uchukue hatua ya kuinuka. Towards your blessings. Na kwa hivyo, hivyo ndivyo neno la Bwana linasema kwa hawa watu ambao ni taifa la Mungu, wana wa Israeli, ambalo taifa Mungu analipenda sana. Na kama kuna taifa linapendwa na Mungu ni taifa la Israeli. Na hii ndio taifa ambalo liliambiwa ya kwamba wale watakaoa warahani pia watalaaniwa, watakaowabariki watabarikiwa. Kwa hivyo kila mara tunapokaa, hata ukisikia watu wanaongea kinyume na taifa la Israeli, wewe usisubutu kuongea kinyume. Ni kwa sababu ukiongea neno lolote kinyume na hilo taifa, unajiletea baraa na unajiletea laana. Ni vizuri sana kila wakati tunalibariki lile taifa. Hata wakati huu ambao wako katika vita, inastahili tusiongee kinyume, anything against hii taifa la Israel, maana ni taifa la Mungu. Na hilo ndilo taifa Mungu anasema ni taifa lake. Kwa hivyo ilifika wakati Mungu akawaandia na akawapea ahadi nyingi. Na akawaambia atawapea pia inchi. Taifa la Israeli, inchi ambao wanakaa sio ya. Kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wamekalia inchi hiyo. Lakini Mungu akapanga ya kwamba hiyo inchi itakuwa yao. Na ili washike inchi yao, linge wapindi wainuke na waende wapigane. Na hivyo ndivyo historia ya Israeli imekuwa. Kwa hivyo ili wapossess inchi na baraka zao, lazima wangeinuka na wapigane. Kwa hivyo hapa ndipo aliwaambia, hiyo inchi na kule nitawapea, kuna mataifa wako kule, lakini mutainuka na mutaenda na mtawapigana na wao na mtawatoa wale ili mguweze kupokea inchi. Biblia inasema ya kwamba wale watu katika inchi zile kulikuwa na obstacles, vizuizi vya kuwasuiria ambazo zilikuwa zinawajaribu ili wasipate hiyo promise na yale mambo ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Na nataka kusema ya kwamba tuko na choices
tuko na two choices. Ili tupate si baraka ambazo Mungu ametuahidia, we have two choices. Ya kwamba we can quit or we can fight and take hold of the victory. Kwa hivyo tunaweza quit ama tunaweza ku hold on na tuondoke na tupigane ili tupokee ushindi wetu. Nataka kusema ya kwamba sinda ambayo ilikuwa yao ni kusikia ya kwamba katika hiyo inchi kulikuwa na majitu. Na hao majitu, hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Kuna majitu, kuna mambo, tunaona ni kama majitu katika maisha yetu. Hii kabla ya tufikie baraka zetu. Tunaona hii jambo limekuwa nzito. Hii jambo ni kubwa, hii ni jitu. Kuna majitu ya magonjwa, kuna majitu ya kuinukiwa, kuna majitu ya kutukanwa, kuna majitu mengi yanaingia hata katika familia. Lakini tunaweza ogopa na tuone kama hiyo, hayo majitu hatutayaweza. Lakini Mungu ametupromise ya kwamba letu ni kuinuka. Letu ni kuinuka ili tupiganie sile baraka zetu. Hawa wana wa Israeli walikam karibu na mlango wa kuingia katika promise land. Na Mungu alikuwa tayari amewaambia atawapea hiyo inchi. Mungu tayari alikuwa amewaambia. Lakini waliposikia juu ya majitu, wengi waliogopa na wakaogopa kuinuka na kuingia na kwenda kupigana. Walikaa pale wakiwa na mawazo ya wale watu vile wako wakubwa, wakawa na weak defeated mentality, na hii ndio inasumbua watu wengi. Badala ya tuinuke, tunakuwa na weak defeated mentality. Tunasikia watu wakiongea juu ya uchumi, na hapo ndipo watu wengine wana give up, wanapoteza matumaini, wanainua mikono. Ni kwa sababu uchumi na vile mambo yako, vile hali iko, watu wanaangalia hali. Lakini jambo ni ya kwamba vile Mungu ameongea, tunastahili kusimama na maneno ya Mungu, sio maneno ya wanadamu, sio kwa vile tunaona na macho yetu. Maana kwa macho yao waliona majitu, na majitu yakawafanya wasiinuke na wasiende kupigana. Wakakamp karibu na mji na wa kuingia, na wakakaa pale miaka mingi. Nataka kusema ya kwamba watu wengine wetu tunastahili kuwa tumebarikiwa, maana handi ya Mungu ni ya kweli, lakini tumeogopa kupigana. Wengi wetu hatutaki kupigana, hatutaki kuinuka, tunataka tu kulala. Na tunasimama na lile neno linasema ya kwamba Mungu anawabariki walio wake wakiwa wanalala. Nataka kusema ya kwamba hapana, sio vile. Lazima uinuke, lazima upigane, sio kukaa ndee na kuna kupigana. Ni kwa sababu Mungu wetu anaitwa Mungu wa vita, jemedari wa vita. Hii ina maana yeyote ambaye anaamini na yeyote ambaye anataka kupokea baraka lazima hawe kama Mungu wetu. Anaitwa Mungu jemadari wa vita. Kwa hivyo wengine tunaogopa sana, tunataka kukaa sana bila hata kupigana. Lakini hawa wakaambiwa inuka, muende na mtaposesi hiyo inchi. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ikiwa tunataka kupokea ahadi na promise za Mungu, tusiogope vita, tusiogope kuinuka, tusikae na tusikambu pale. Tunastahili kuinuka. Walipotii na wakaanza na wakainuka, hapo ndipo walizunguka ule mji wa Yeriko, wakazunguka
wakachukua hatua, na Mungu akaona hawa watu kweli wameamua, hawa watu wamemini, na hawa watu wanataka kuingia katika na kupossess their blessings. Na maana wameinuka, Mungu akaamua na yeye atawapea. Ni kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mambo mengine lazima tuchukue hatua. Na kama haujachukua hatua, utakaa pale na shida. Hebu angalie uone hao wana ukoma kumi ambao walikuwa pale. Wakati walikuwa pale na kulikuwa na jaa, kulikuwa na shinda, na waliogopa wakakaa pale. Lakini ilipofika wakati wachukue hatua, wakaambiana tukikaa hapa tutakufa, na tukiingia kule tunaweza kufa. Wakasema hatutakufia hapa, afadhali tuinuke tuende mbele, wakituua watuue. Na Mungu alipendeshwa na hao wana ukoma, ni kwa sababu walisema hawatakaa pale. Hebu niseme ya kwamba kuna baraka nyingi na zingine hatutapokea hadi wakati tutachukua hatua. Na wakati ule tukichukua hatua, hapo ndipo Mungu anaback. Mungu alikuja akawaback. Na walikuwa wamekuliwa vindole hawa wana ukoma. Na huu ukoma ulikuwa umewakula vidole. Hawakuwa na vidole hata kukanyanga. Walikuwa na kanyanga vile, lakini Mungu maana aliona watu ambao wameamua na wameinuka, wamesema hatutakufia hapo. Aka amplify sauti ya miguu yao. Kwa hivyo jeshi ambalo lilikuwa kule, walikuwa wanakula, walikuwa na vitu, walikuwa na pesa, wakasikia ni jeshi kubwa inakuja. Na ni wana ukoma kumi tu ambao waliamua, wakainuka, wakasema watakaa pale. Hapo wakaogopa na wakakimbia. Hawa wenye ukoma wakakuta chakula, wakakuta fedha, wakakuta mavazi, wakakuta kila kitu. Ni kwa sababu gani? Wao waliamua ya kwamba watainuka waelekee baraka zao. Kwa hivyo wapendwa, mambo mengine ambao tunakula shinda ni kwa sababu tumekataa kuchukua hatua ya kuinuka na tuende tupiganie baraka zetu. Kwa hivyo rafiki yangu mpendwa, unastahili kuinuka na upiganie familia yako. Kama kuna mambo yako katika familia yako, sio kunyamaza, sio kulia, sio kuteta, sio kuita marafiki, ni wewe peke yako uinuke na uipiganie familia yako. Yale majitu yanaonekana ni majitu yako katika familia yako, uinuke uweze kupigana na wao. Na unaweza kupigana nao kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Unaomba Mungu wa mbingu, mambo mengine unastahili kuyaface na ili upigane. Ni kwa sababu Mungu apendeshwi na waoga. Kwa hivyo tuna baraka nyingi. Inuka upiganie inji yako, hata inji ya Kenya. Ninaona hata kuna wengine hata wameinuka, watoto wanasema tutapigania hii, na wameinuka na wamepigania, na hakika uponyaji umetokea. Hawa Gen Z wananipendeza sana. Ni kwa sababu wamesema kitu ambacho wanafanya ni kupigania inji yao, na wameleta mabadiliko, na mambo mengi yatakuwa sawa katika jina la Yesu. Inuka upiganie kanisa lako. Mambo mengine lazima uinuke upigane na majitu ambao yanasuiria hata ongezeko la kanisa, mambo mema katika kanisa. Ni wewe tu unastahili uinuke uipiganie kanisa lako. Inuka pigania biashara yako, usikubali kunyanyaso na watu ambao wanaenda kwa miungu, wanachukua vitu vingine, wanakuja wananyanyasa biashara yako, na wewe unaona kama ni kawaida, unanyamaza pale. Inuka kwa maombi, sema enough is enough. Utainuka na upiganie baraka. Hivyo ndivyo Mungu aliambia hawa watu, wainuke wapiganie baraka zao, waingie katika promised land. Hawangepewa hivyo andi wainuke na wapigane. Kwa hivyo kuna mambo mengine rafiki yangu mpendwa
hautapokea hadi uinuke, uchukue hatua ya imani. Achana na misemo ambao watu wanasema hakuna kazi Kenya. Wewe ni juu yako, hao ni wao wanaongea, lakini wewe ipigania na uingie katika baraka zako. Enda chukua vitu vyako, enenda na documents zinazohitajika, na using give up. Inuka, pigania hadi uajiriwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo mambo mengine inastahili tuinuke, tupiganie baraka zetu. Na tukiinuka tupiganie baraka zetu, tutasipata. Kwa hivyo sio kuketi, kuna kupigania. Usiwe unalala, inuka nenda kazini, nenda fanya kazi. Hiyo kazi unafanya ndio unapigania baraka zako. Lakini ukikosa kufanya kazi, hata kuingia katika shamba wakati wa kulima, ulime na upande, hakuna kitu utapata. Kwa hivyo baraka ni watu wainuke na wapiganie. Usikubali kukaa hivyo. Hata vijana wetu msikae hivyo. Kuna kuinuka na mupiganie baraka zenu. Na kuinuka na kupigana ni kwa njia nyingi. Kuna njia nyingi. Kuna jambo unaweza anziza. Useme mimi hata kama sijaingia kwa ofisi, nitaanza hii business. Nitaanza kufanya hivi. Na ukifanya utafanikiwa. Hiyo ni baraka yako unapigania. Sio kukaa hivi. Wengine tunangojea wazazi wakuje watupee vitu. Adieti, wewe uko na afya ya mwili na uko na nguvu. Inuka, inuka kijana, inuka mzee, inuka mama. Upiganie baraka zako. Ni kwa sababu Mungu amekupromise. Na kama auja inuka upigane, hautapokea sire promise. Usijali na majitu. Usijali, usiangalie obstacles. Sire ziko. Usiangalie hizo. Wewe lako ni utii neno la Bwana. Mungu amesema nini? Ikiwa ni Mungu amesema niinuke, nitainuka. Na nitapigana. Na nitapata kile ambacho Mungu ameniahidia. Kwa hivyo, rafiki yangu mpendwa, kuna mambo hayata tupata tukiwa tunalala. Inastahili tuamuke. Wewe mama, amuka. Upiganie hata kwa familia yako. Acha kutegemea bwana yako peke yako. Pia na wewe unaweza inuka na upiganie baraka zako na upate vitu vyako. Sio kukaa hivyo kungojea kuletewa. Kuna jambo unaweza fanya. Na ukifanya lile jambo, hakika litakuletea baraka. Usitegemee kupewa kila wakati. Na ndiposa umeitwa hata wewe mama msaidizi. Nikusaidia nini? Nikusaidia bwana yako. Mnasaidiana watu ambao wameinuka, sio kulala. Kwa hivyo tukiinuka na tupiganie baraka zetu, kanisa letu litakaa vizuri. Familia zetu zitakaa vizuri. Inji yetu ya Kenya itakaa vizuri. Ikiwa tutainuka tu na tupiganie baraka zetu. Kwa hivyo rafiki yangu, ujumbe wangu ni huu. Ni ya kwamba Mungu amekupromise na ako na kila kitu. Na Mungu anajua pahali ambapo baraka zako ziko, kuna majitu na kuna obstacles. Lakini usitazame obstacles. Wewe tazama Mungu amesema nini. Ikiwa Mungu amesema, ameniahidia na nitapata, utapata pia na wewe. Kwa hivyo usife moyo. Jambo lako ni kuinuka. Inuka na maombi. Inuka, fanya kazi na mikono yako. Inuka, uanze kupigania baraka zako na utabarikiwa katika jina la Yesu. Nataka ukuombea. Takatifu mwenye rehema, katika jina la Yesu, ni asante kwa mtazamaji wangu. Najua huenda ikawa amekaa pahali pamoja akilia na akiuliza atapokea baraka lini. Kumbe ni yeye anjachukua hatua ya kuinuka. Ameketi tu, wengine wamelala. Lakini Mungu wangu nasema ya kwamba tuinuke na tupiganie baraka. Jehova Mungu, kuna hizo baraka umewawekea mtazamaji wangu. Na ninaomba Bwana, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ukawasaidie na ukasaidie watu wako kuinuka na kupigania baraka zao
ni kwa sababu wewe umeongea uongei uongo kama wanadamu. Wewe ni Mungu wa kweli na neno lako ni la kweli. Kwa hivyo Baba, tusaidie na usaidie mtazamaji wangu kuondoa defeated mentality. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, mawazo ya kushindwa yaondoke kwake. Naone ya kwamba ni mshindi. Asante Bwana, maana umenisikia na utamsaidia, katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Majina yangu, my name is Bishop George Kariuki. I am the leader or the lead minister here with Nairobi Pentecostal Bible College. Nairobi Pentecostal Bible College, we are having a satellite at CFF Embu, Hapa Kangaru. So this is where we do our studies, and we do it on a monthly basis. Kila mwezi tunafanya siku moja, na hiyo tunafanya the third week, every Wednesday, the third week. Na kwa hivyo umekaribishwa kwa shule kama unataka kusoma na sisi, Nairobi Pentecostal Bible College. Ni college ambayo iko accredited, na tunashukuru Mungu. Karibuni sana wachungaji na church leaders and anybody who need theological training. We do Bible and theology. Thank you. Samaji wangu, nataka kukaribisha katika ibada zetu katika kanisa la Christian Foundation Fellowship hapa Kangaru. Hii ndio headquarter ya makanisa ya Embu Diocese. Nakuwa na ibada kila Jumanne saa 11 hadi saa 12. Hiyo inakuwa ni maombi. Tunakutana hapa na tunaomba. Tena Jumatano tunakuwa na, hiyo ni siku yangu ya ofisi, nikiwa na mke wangu. Wale wanataka kuja kutuona kwa masauri ama kwa maombi, tunakuwa available all Wednesdays kutoka 6 kuendelea. Nakuwa na e-program ambao ni ya Boy Challenge. Tunakuwa na midweek service ipanda ya katikati ya wiki, Alhamisi, kutoka saa 11 hadi saa 12. Jumamosi pia nayo inakuwa ni choir practice and praise and worship, wanakuanga hapa. Na pia tumebarikiwa every Fridays, nazo tunakuwa na maombi ya kutoka 6 hadi saa 4 hapa kanisani. Na kwa hivyo karibu sana, na inakukaribisha kwa ibada zetu. Tunakuwa na ibada ya kwanza Jumapili ambao inaanza saa 2 hadi saa 4. Hiyo inakuwa ni first service. Ibada ya pili inaanza saa 4 hadi saa 7:30. Kwa hivyo karibuni sana, tusiriki pamoja, na maisha yako haitakuwa vile ilikuwa tena.